Oya oya majamaa, niaje? Acha niwapeleke na rada. Kama hivi. Pale sendo kama tunaisi mbaya pale kwa site wasee wameregister na pale kwa WhatsApp ma video bado tunazipata kuzipata. Bogi yetu ya bronze ishaanza kuwajenga 10k ndio shughuli ianze kuwa nice. Sendro region tumekafunga na kamedoz. Tumedubamba sana maze kucheki pale wasanii, wana sporti, nini, talent kaa zote pale hivyo kwa ground maze kwa marodjo pale. Up next ni Eastern na Northeastern region. Najua hiyo story. Machakos County, Makueni County, Embu County, Tharaka Nithi County, Meru County, Isiolo County, Marsabit County, Mandera County, Wajia County, Garissa County, na Kitui County. Magwiji, uwanja ni wenyu, na kama kawa kama dawa, tujiamini jo CODOKE, hapo ndio una register, na pale pale utapata namba ya WhatsApp, yenye utatuma video yako. Oya, kumbuka kutufollow pale kwa mtandao, ndio ujue shughuli vile inapigwa, na ujue vile kunaenda. Sawa sawa, bazu, tusonge.